Karibuni katika mfululizo wa makala hizi za jinsi ya kuwa mtu bora. Hii ni episode ya 4 katika season ya kwanza ya mfululizo wa makala za jinsi ya kuwa mtu bora. Kama nilivyowahi kueleza katika makala za huko nyuma, jinsi ya kuwa mtu bora, neno hili jinsi ya kuwa mtu bora ni neno ambalo nimelitengeneza mie mwenyewe, ni tafsiri isiyo rasmi ya neno la Kiingereza la personal development. Kwa kifupi ndio hivyo jinsi ya kuwa mtu bora, kuwa na nyenzo ambazo zinaweza kusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha. Lakini cha msingi zaidi ni kwamba mara nyingi katika kukabiliana na changamoto huwa tunadhani kuwa watu, vitu au mazingira nje yetu ndio vyenye msaada zaidi kuliko sisi wenyewe. Aidha kwa sababu hatufahamu au ni kutokana tu na utegemezi wa kawaida wa kibinadamu. Lakini ukweli ni kwamba mengi ya tunayokabiliana nayo tunaweza kudili nayo sio wenyewe kuliko kutegemea watu au kutegemea vitu. Kwa mfano, labda ukiwa na majonzi ni kwa sababu pengine unadhani furaha yako itasababishwa na mtu fulani, ilhali mtu mwenye wajibu wa kutafuta furaha ni wewe mwenyewe, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuja kuvielewa zaidi kadri unavyozidi kwenda huko mbele. Kwa kama nilivyosema kuwa mada ya leo katika episode hii inahusu maandalizi dhidi ya majanga. Katika maisha yetu majanga ni kitu kinachotokea kwamba hakiepukiki. Majanga hapa yanajumuisha kifo, yanajumuisha maradhi, yanajumuisha ajali, yanajumuisha kuvunjika kwa mahusiano, yanajumuisha kupata hasara katika biashara, yanajumuisha kufeli na vitu kadha wa kadha katika maisha. Kimsingi ni mlolongo wa vitu, na haijalishi mtu ni tajiri kiasi gani, haijalishi mtu ana wadhifa mkubwa kiasi gani, haijalishi mtu ni maarufu kiasi gani, majanga ni sehemu ya maisha. Na kimsingi kutambua kwa majanga ni sehemu ya maisha kunaweza kuwafanya watu kuwa wastahimilivu, lakini pia kunaweza kuwafanya watu kuwa na heshima. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo huwa vinatufanya tujisahau ni kudhani kuwa sisi tuna kinga dhidi ya yanayowatokea wenzetu. Ukimuona mtu maskini unadhani mie siwezi kuja kuwa kama yule, labda alikuwa mzembe, labda hakujituma, kwa sababu wewe una uwezo na yule hana uwezo. Lakini maisha hubadilika, yule aliyopo juu kuna siku anaweza kuwa chini kwa sababu moja au sababu nyingine. Lakini pia ukweli, kuna matukio ambayo hayajalishi mazingira jinsi yalivyo, vitu kama maradhi, vitu kama vifo na mambo kama haya hututokea katika maisha yetu. Kwa hiyo kuyatambua kuwa yapo ni muhimu na hutusaidia katika maisha ya kila siku. Kuna story hapa kidogo nitaongelea kuhusiana na hii la kuona uzoefu wa kukabiliana na majanga. Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa tunakumbana na vitu, tunawasaidia wenzetu wanapokumbwa na majanga, lakini hatuyahusishi yale majanga na sio wenyewe. Kuna sehemu fulani ambako niliwahi kufanya kazi. Katika mafunzo ya hiyo kazi kulikuwa na majanga, kulikuwa na janga moja la msingi ambalo tulikuwa tunakumbushwa mara kwa mara katika mafunzo. Moja ni uwezekano wa kupoteza uhai wakati wa utekelezaji wa hiyo kazi, kwamba unaweza ukauawa. La pili ni kwamba katika utekelezaji wa hiyo kazi kuna mazingira ambayo unaweza kulazimika kumtoa mtu uhai. Kwa hiyo mazingira yale katika mafunzo yalijenga ukaribu wa namna fulani na uhai, kifo. Aidha wewe mwenyewe ukaje ukafanyiziwa au ukalazimika kumfanyizia mtu. Ikajenga kama ukaribu na kama kuzoea kwa namna fulani. Janga alizoeleki, lakini kadi unavyokuwa unakumbushwa mara kwa mara linakufanya unakuwa kama na ukaribu nalo. Kitu cha pili ni kwamba baada ya kumaliza mafunzo katika utekelezaji, katika utendaji wa hiyo kazi, kuna nyakati fulani ilikuwa nalazimika kwenda kwenye hizi mortuaries, sana sana Muhimbili pale Dar. Na takriban kila wiki kuna maiti, kuna kuitambua na vitu kama hivyo na nini. Sasa ile sehemu sio rahisi, hizi mortuaries sio sehemu rahisi kwenda. Mwanzoni kwa kweli ni changamoto, lakini baadaye unakuwa kama umezoea, yani unazoea kuingia yule wale wasaidizi wa pale mochwari unakuwa umefahamiana nao, na basi inakuwa mazingira fulani kama ya kuyazoea. Lakini kwa hiyo unakuwa unahisi kama sio kitu cha kutisha sana kuona maiti au kuingia mochwari. Lakini jingine ni kwamba niliwahi kupata kijiwadhifa fulani ambacho nacho kutokana na ule wadhifa ilikuwa labda mfanyakazi mwenzangu akifiwa, na mimi nakuwa nawajibika kama kiongozi kushughulikia masuala ya msiba. Na kwa hiyo misiba ilikuwa ni kama kitu ambacho nimekizoea. Hata hivyo baadaye nilikuja kupatwa na mie msiba ambapo nilifiwa na mzazi wangu, mama yangu. Na ule uzoefu wote niliodhani kwamba nilikuwa nao kwa kweli haukunisaidia.
Nakumbuka kipindi ambacho nimekwenda mochuari walipofungua makabati yale ya maiti, mafriji yale ya maiti, nilivyouona mwili wa mama kwa kweli nitaka kuzimia. Kwa hiyo uzoefu nilokuwa nao mwanzoni kwa kweli haukuwa na msaada. Na kwa sababu gani ilikuwa hivyo? Ni ukweli kwamba mara nyingi tunaposhughulika na matatizo ya wenzetu huwa hatupendi kuyarelate na sisi wenyewe, hatupendi kuyahusisha na sisi wenyewe. Kwa hiyo light ule uzoefu nilokuwa naupata kwenda mochuari kuzingatia zile maiti, au uzoefu ambao pengine kusaidia wafanyakazi wenzangu wanapopatwa na misiba na nini, ningeuhusisha na mimi mwenyewe pengine ungenisaidia katika pindi. Pengine ungesaidia, pengine usingesaidia. Lakini hiyo ni experience mwenye lopata. Sasa kuna falsafa moja ya Kigiriki inafahamika kama stoicism. Stoicism basically ni kitu ambacho kinasisitiza ustahimilivu, ukomavu, kutambua kuhusu changamoto za maisha. Stoicism inasisitiza sana kuhusu kutambua yanayojiri katika maisha yetu. Kwa mfano kutambua kuhusu uwepo wa kifo, kuhusu kutambua kuhusu uwezekano uwepo wa majanga na vitu kama hivyo. Na moja ya mafundisho ya stoicism ni kitu kinachofahamika kama premeditatio malorum. Premeditatio malorum. Kwa Kiswahili ni, kwa Kiingereza ni premeditation of evil. Yani kupremeditate ni kutarajia kitu. Evil ni kama mabaya, maovu, shetani. Kwa hiyo kwa kifupi, yani tafsiri sio rasmi ya Kiswahili ni kutarajia majanga. Naelewa? Kwamba hii falsafa, haya mafundisho yanasisitiza sana kutambua kwamba kifo kipo, kwamba majanga hutokea, ajali hutokea, watu hupata maradhi na vitu kama hivyo. Na msisitizo zaidi ni kutambua haya ili tuwe watu wema zaidi, tuwe watu bora zaidi. Kwa sababu kama unatambua kwamba kuna siku nitakufa, labda pengine hutokuwa mkatili, labda hutokuwa fisadi, labda hutokuwa na roho mbaya, labda utawajali wengine. Kama unajua kwamba kuna siku nawe unaweza ukawa labda ukaenda hospitali, ukahitaji msaada au maradhi na vitu kama, pengine ukajali kwamba siku moja, hivi ni lini mara ya mwisho mimi nilikwenda labda Muhimbili kuwatembelea wagonjwa, hata kama sina mgonjwa wangu nikasaidia, au ni lini niliwasaidia maskini na vitu kama hivyo. Kwa sababu mara nyingi huwa tunajisahau kutokana na either changamoto za kimaisha, tumetingwa na majukumu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki kutambua kwamba majanga yapo na pengine kujiandaa dhidi ya majanga. Maandalizi sio lazima uwe na fedha ya kutosha, lakini pia maandalizi ya vitu kama mirathi, maandalizi kama ya kutafakari labda vijana huko mbele watakuwaje na vitu kama hivyo, kwa kweli vinakuwa na msaada. Jinsi gani ya kuweza kukabiliana na changamoto za kuhusu kifo ni pamoja na kukitambua kwamba kifo kipo, kukielewa na kuelewa wenzetu wanapokumbwa na majanga kama haya, jinsi vile tunavyo support na kuelewa changamoto wanazopitia. Basi mimi kwa leo naomba niishie hapa. Nawatakia wikendi njema, asanteni kwa kunisikiliza na kwaheri.